Mpe hakatiwa. Wacha kaa, wacha kaa, wacha kaa. Tulia dogo. Analisa kwenye huko, sijume fanya huki jana nini. Sijai ona Masai akilia hivi. Masai wanakuanga hadiko. But anyway. Kumbe bro pole, tulia. Serio na alewe ya sahau serio na tissue eh ando yo analisi mapenzi wewe. All right, give it up for our boy. Give it up for Dufla. All right, thank you so much to everyone who's Monday to come today. I really, really appreciate your presence. All the online media platforms, thank you so much for coming through. Each and every person who has managed to come up, now, Mr. Zango, thank you so much.